Thank you and God bless you so much. Naona tumeanza. Angemweza kwa tumeanza. Naona tumeanza. Ninajua kwamba tuna wageni wa heshima. Kama wewe ni mgeni wa heshima, guest wa kuona, naomba unitolee mkono hivi. Kama wewe ni mgeni wa heshima, inua mkono wako juu. Nina wageni, nina listi ya wageni wa heshima. Kama wewe ni mgeni wetu wa heshima, naomba mheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana tukuzwe. Ujiandae. Niko naita wewe. Naona na mundu kumundu. Sawa. Yeah? Etuane kitwani. Haya, tunaonana. Naomba kama wewe ni mgeni wa heshima, na naomba kama unajua mgeni wa heshima ambao umeketi na yeye, aje akalie kwa hizi viketi. Bwana tukuzwe. Kama unajua wewe ni mgeni wa heshima, inua mkono wako juu. Tumeanza, tumeanza. Bwana tukuzwe. Amen. Haya, Bwana asifiwe sana. Naomba wageni wa heshima wakuwe pale. Na pia miongoni kuja ku support Ani, si ndivyo? Tutakuwa tunapea nafasi angalau ya kuimba, but si wote, maanake tuko wengi. Kwa hivyo if you get that opportunity, itakuwa vizuri sana. Remember, we are live on TV Magharibi, and for those ones who are watching us back at home, this is Magharibi Sunday Live katika maeneo ya Malapa, Busia, county ya Busia, Malapa, Kenya. Yaani nikifanya hivi naweza kanyaga Uganda. Amen. Nikifanya hivi na kanyaga wapi? Kwa sebo. Kule Uganda naambiwa Museveni anavaa kabuti. Nikifanya hivi kidogo naweza kanyaga huko kwa sehemu ya Uganda. Kwa hivyo waimbaji ambao umekuja utamuona kwa MC wangu aweze kusaidia katika kuandika hiyo list ya waimbaji ambao umekuja, and in a short while tutakuwa tunaanza kuwaita. Mukitubariki, tukivoja guest artists ambao wapo, kina Kerubo, kina Ango Niko, kina Rose Muhando. Bwana sifiwe sana. Tuko tayari. Watu wa Malaba, ready? Are we ready? Are we ready? Kwa tunaanza na Zion. Zion Trumpet Choir. Naomba wakisimama nikisema wimbo ikatwe, ikatwe. Alright. Wimbo wana mitambo. Wakimaliza nataka nipe mheshimiwa, na mheshimiwa ataongea maneno machache akitoa mchango wake. Situpigie mheshimiwa makofi.